Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Jina lako na kuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Makofi mengi sana kwa Tanzania. Ikiwa dunia huadhimisha siku ya vijana kila ifikapo Agosti 12, jijini Arusha, Mayor Maximilian Majairanga akutana na vijana katika hafla iliyoandaliwa na kikundi cha vijana wanaojiita Change Makers Society Chamaso, kwa kuwakutanisha vijana na kujadili fursa mbalimbali kwa ajili ya vijana na suala zima la uzalendo kwa vijana. Hafla iliyofanyika katika ofisi ya ofisa mtendaji wa kata ya Moivaro leo Agosti 12, 2023. Katika hotuba yake, Mheshimiwa Mayor Maximilian Majairanga amewataka vijana kutokuchagua kazi za kufanya, kujali muda na kufanya kazi kwa bidii ili kujiletea maendeleo na kuiletea maendeleo taifa kwa ujumla. Aidha, amewataka vijana wanaohitimu vyuo vikuu kuzingatia kufanya shughuli tofauti tofauti bila kuchagua kazi, kujiajiri na kujihusisha na masuala ya ujasiriamali ili kujikwamua kiuchumi na kujiletea maendeleo binafsi na kuwa nguvu kazi ya taifa kulikweli. Aidha, Mayor Maximilian Majairanga amewaambia vijana hao kuchangamkia fursa zilizopo, hasa fursa ya mikopo ya 4% ya vijana inatolewa na halmashauri yake ya jiji la Arusha kuwawezesha kiuchumi vijana kupitia miradi yao mbalimbali ya kijasiriamali na biashara kwa ujumla. Heri ya siku ya vijana duniani. Vijana nguvu kazi ya taifa, vijana taifa la leo na taifa la kesho. Jiji la Arusha, kazi inaendelea. Lakini lingine, vijana wangu, kuna kitu inaitwa time, muda. Una siku moja utaamka asubuhi una miaka 50 hata hujaelewa ulifika kijiji kwenye miaka 50. Kabisa unaambia hivi, tena unakumbushwa na partner wako kwamba hiyo unajua hii ndio mwaka wako wa 50 wa kuzaliwa. Wakati huo umecheza maisha yako yenye utani, umekula bata, umefanya ulichokifanya, lakini uko miaka 50. Kwa hiyo niombe cha kwanza, vijana wangu, kama uko shuleni, tumia muda wako wa shule vizuri. Kama uko shuleni, use your time wisely. Haya maisha hayana formula. Hayana formula kabisa. Wangapi wameweza vikuwe mia mbili? Yoyote anayeweza chuo kikuu, wapigeni makofi. Naomba niulize swali fulani. Mlipokuwa vyuo vikuu, mlikuwa na zile trips za kule kwenye vyuo, mnazikumbuka hizo trips? Mlipokuja mtaani, zipo kama zile za Georgia? Nakumbuka mlipokuwa vioni, mlikuwa mnaona kama watu wengine wote huko mtaani hawana akili, nyinyi ndio wajanja. Ni kweli au si kweli? Mlipokuja mtaani, unaona na mimi baada ya mimi mwanangu wakati wa chuo alikuwa ananiambia, mzee, unajua wewe hujasoma. Sawa, mimi sijasoma, lakini mimi nakusomesha wewe. Akawa ananisema sana. Lakini alikuja mtaani alikaa mwaka moja, akaanza kusumbua kuniuliza, hebu mzee niambie, wewe haya mambo ulikuwa unayafanyaje? Kati wewe umesoma? Kwani mzuri, tumia elimu yako sasa kwenye nini? Kwenye maisha. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni nini, vijana wangu wazuri? Mkiwa kama hivyo, mko sekondari, ada unalipiwa na baba, nguo unalipiwa na baba na kadhalika, si ndio? Kwa hiyo most of the things you are taking for granted, yani wewe unajua dunia nje na tayari, lakini dunia ya nje huko jamani, mambo ni tofauti. Na sisi kama viongozi wetu tunajukumu la kuwalea, kuwalinda na kuwatunza ili waweze kufikia kwenye malengo yao. Tumike positively kubadilisha maisha ya vijana, itumike kubadilisha jamii kwa ujumla, na tujengeane confidence. Vijana wawe na confidence ya kutosha kusimamia na kujisimamia mwenyewe kama kijana. Ni sisi pia viongozi ambao mara nyingine pia tutimiza wajibu wetu. Tunataka mwenyekiti wa kijiji au wa mtaa, tunataka mtendaji wa mtaa na mjumbe wa serikali ya mtaa asimamie kukataa maovu ili jamii yetu hii isiharibike na tuwatunze watoto wetu kwa kweli. Niahidi kwamba kwenye haya majengo yaliyoko hapa
anapokuwa mimi ndio nawakilisha wananchi wa kata ya Moivaro, wakati wanajiandaa na mambo mengine, mimi naomba niseme watapata ofisi kwenye haya majengo. Wakati wanaendelea kujipanga watapata ofisi kwenye haya majengo. Na mimi nasema hivi kwa niaba ya wananchi, kwa sababu kazi wanayokwenda kufanya ni kazi nzuri, ni kazi ya kuwahudumia wananchi. Maana yake mkisha haya mambo ambayo nitafanya, sisi kama vijana tukipata uelewa, tukipata elimu, tukajitambua, maana yake kazi yetu itakuwa rahisi, na sisi wanasiasa tutakuwa tunaongoza watu wenye uelewa.